Basta ah. Ah, kumam to man pigi apa. Hello. Hello. Mambo inakuaje? Poa. Naongea na nani? Naona umenipigia. Mimi? Yeah. Ama ilikuwa nimekupa. Ah, ulikuwa mteja, ni Joy. Naongea na Joy. Hapana, mimi si Joy. Naongea. Ah. Oh. Nimekupigia sasa hivi na si ndio? Eh. Ah, uko poa? Niko poa. Uko wapi? Niko Nairobi. Ni nani? Nairobi sehemu gani? Ni nani tafadhali? Victor. Victor mgani? Wewe unajua Victor wangapi? Ah, sijui. Najua Victor brother wangu. Wewe ni Victor mgani? Ndio huyo basi. Mimi ni kakako. Ah, wewe niambie, ulikuwa unasema? Nilikuwa nasema je? Ha? Na kupenda. Ah, nitaki wewe.